Watumishi Housing Investment kwa kushirikiana na mamlaka serikali mtandao iga imesanifu na kutengeneza mfumo usimamizi wa mifuko ya uwekezaji wa pamoja, yani Collective Investment Schemes, FAS. Mfumo huo ni wa kwanza kusanifiwa na kutengenezwa Tanzania na unamwezesha mwekezaji kununua na kuuza vipande, yani units, kwa kadri atakavyoona thamani ya vipande imepanda. Hivyo, mwekezaji anapata manufaa ya uwekezaji wake na mtaji unaongezeka. Mwekezaji anaweza kuchagua njia mojawapo kati ya njia tatu za kutumia kununua au kuuza vipande. Mosi ni kwa njia ya mtandao, yani web application. Bofya www.fas.whi.go.tz. Utaona sehemu ya kujaza taarifa zako, ikiwa ni jina la mtumiaji na nywila. Iwapo hujajisajili, fanya hivyo kwa kubofya hapa chini neno register, kisha jaza taarifa zako na wasilisha. Mfumo utakutumia ujumbe kwenye barua pepe yako uliojaza, na tumia ujumbe huo kuendelea na zoezi la uwekezaji. Baada ya kuingia kwenye mfumo, mwekezaji ataona taarifa za akaunti yake. Iwapo ana akaunti zaidi ya mmoja, atakuwa na uwezo kuziona zote kwa pamoja. Katika kufanya uwekezaji, mwekezaji anaweza kutumia taarifa hizo, hasa control number, kufanya malipo ya uwekezaji kwa akaunti husika. Kisha mwekezaji atapokea ujumbe malipo yake kupokelewa. Aidha, baada kufanya malipo, mwekezaji anaweza kaona taarifa za miamala yote aliyofanya kwa kubofya menu ya payments. Vile vile, kupitia mfumo, mwekezaji anaweza kununua vipande kwa kutumia control number 1 ambayo umepewa kwa ajili ya kufanya malipo na itatumika kwa kipindi chote cha uwekezaji bila kuexpire. Vile vile, mwekezaji anaweza kuuza vipande vyake na kulipwa fedha zenye thamani sawa na vipande hivyo kwa njia ya mtandao. Kufanya hivyo, bofya menu ya sell, kisha katika account unayotaka, bofya kitufe cha sell na fomu ya kuuza itatokea. Utatiki taarifa za mfuko husika, kisha ingize idadi ya vipande au kiasi cha fedha unayohitaji kuuza na njia malipo, kisha bofya submit. Utapokea taarifa ya ujumbe mfupi. Mwekezaji anaweza kuhamisha, yani kufanya transfer ya vipande kwenda kwa mwekezaji mwingine wa mfuko husika kwa mtandao. Kufanya hivyo, bofya menu ya my accounts, kisha katika account unayotaka, bofya kitufe cha transfer na fomu ya kuhamisha itatokea. Hakiki taarifa za mtumaji, kisha ingiza account number ya mtu anayehamishiwa, kisha ingiza idadi ya vipande au kiasi cha fedha unachohamisha, kisha bofya submit. Utapokea ujumbe mfupi wa maneno. Mwekezaji anaweza kutuma vipande vyake kama dhamana ya mkopo bank. Kufanya hivyo, bofya menu ya loan guarantee, kisha bofya menu ya loan guarantee request, kisha bofya new request na fomu ya maombi itatokea. Aidha, jaza kiasi cha mkopo uliomba, kipindi cha mkopo kwa miezi, chagua benki, kisha ambatisha nyaraka kutoka benki. Hakiki taarifa za vipande vitakavyowekwa dhamana, kisha bofya submit. Mwekezaji anaweza pia kuomba au kumpa dalali uwezo kumsimamia akaunti au akaunti zake za uwekezaji. Bofya menu ya investor broker relationship, kisha bofya tena tab ya broker au agents. Na hivyo, orodha ya mabroker wote itatokea. Chagua mmoja wapo na ubonyeze kitufe cha request na fomu ya kuchagua akaunti itatokea. Chagua akaunti ya uwekezaji, kisha bofya submit. Dalali husika atajibu kukubali au kukataa ombi hilo. Na pili ni njia simu ya kiganjani, hususan kwa wawekezaji ambao hawana internet. Huduma hii inapatikana wakati na muda wote kupitia menu ya huduma za serikali inayopatikana kwa kubofya nyota 152 nyota 00 alama ya reli. Katika orodha itakayojitokeza, chagua namba 1 malipo, chagua namba 6 WHI, kisha fuata maelekezo. Njia ya tatu ni kwa kupakua Faida Fund app. Njia hii inahitaji mwekezaji awe na simu janja, yani smartphone. Kwenye simu janja, ingia Play Store, tafuta Faida Fund app, kisha pakua au download. Tafadhali, jaza taarifa zako kwa usahihi, hasa namba ya simu au barua pepe yako.
ili uweze kupokea control number utakayotumia kulipa wakati wa kununua vipande na kufuatilia mwenendo wa uwekezaji wako. Ewe mwananchi, njia zote ni rahisi na zinapatikana wakati wowote na mahali popote. Mfumo huu una faida lukuki, kwani hakuna urasimu, pia umepunguza gharama. Vile vile, mfumo huu ni rahisi kutumia. Karibu tuijenge serikali kidijitali. Tanzania yetu ndio nchi ya kusifiwa, wote ulimwenguni watu wote.